Ei, Mukesh. Ei, Nini, mano. Nenda, óbvio, mano. Tafutia watoto unga. Simame, simame tuonge. Nasema waje mkuu. Nafika wapi? Hii ni wabloga fake. Sasa, watu wameuliza your network. Network? Hiyo hata so watashtuka. Network? Yes. Waambie, kuna ule 33 year old CS mwenye kwa nominated. Amesema net worth yake ni 32 million. 32 million. Lakini hana gari. Kumaanisha wewe, na kuona uko na gari, kumaanisha inafaa kuwe juu kidogo. Juu mtu wa 32 million hana gari. Wewe? Gari yangu ni biashara. Maybe biashara yake ni anafanyia nyumbani. Mimi nikienda meeting, natumia gari yangu. Kienda hapa kule natumia gari yangu. Maybe yeye sasa hahitaji gari. Unajua hii ni depend na wewe mwenyewe. So what's your network? Network kama kidney pekee ni 100 million. Eh? Kidney. Siulizi kidney. Lakini ama unauza? Unajua kidney pia ni network. Ama unauza? Ukisoda unauza kidney. Eh? Hiyo ni 100 million already. So huyo mwenye alimwambia 32 million maybe aoni haja ya kwa sababu kidney. But ama kidney yake haiko. So nini ingine uko nayo Mwesh? Mimi niko na vitu mingi sana. Ukiondoa kidney inakuwa kama 112 million. Inatoka inakuja aje? So properties. Niko na mashamba. Niko na mabiashara. Niko na magari mingi sana. So nikipiga calculation kitu around 112 million. Mashamba ziko Nairobi ama ziko wapi? Kuna zenye ziko Nairobi, kuna zenye ziko Ushago. So wewe uko worth 112 million. Yes. Sasa inamaanisha wewe unafaa kitu ya CS ndio utengeneze hata 250. Kwani kitu ya CS ina like ukiwa na network ya 0 huwezi pewa. Uko huwezi pewa, uko ni lazima kuwa na kitu. Lazima kuwa na kitu. Penye huwezi tolewa ile vitu ya mama mboga hakuna. Na boda boda. Hakuna. Unajua kitu nitaka managers sio politicians. So nikipewa actually naweza perform. Naweza I can be the best. Yes. Unaweza taka kusimamia ministry gani? Ministry of Transport and Infrastructure. Hapo ndio kuna pesa. Unataka kuwa kama Murkomen? Wewe unataka saa ya Murkomen wewe? Hapana, qualification. Unataka like, kwenda kuiba? Jenzi walisema watu wachaguliwe on based on meritocracy. Wewe sema kweli bwana. Unataka kwenda kuiba? Hapana, you cannot lead the ministry that you are not familiarized with. You cannot lead the ministry that you don't even understand. But hao wenye wako si you understand. So hao ni unajua hao ni political inaitwa political political what? Inaitwa political rewarding. They are being rewarded politically. Mheshimiwa uko na gari ngapi personal? Za kutembelea? Za kutembelea ni mbili. Biashara? Yo acha ikuwe siku ingine. But they are more than 10. They are more than 10. So unataka 2022 bado uko kwa race? Unajua the main agenda ya kuwa kwa race is not that I want to be an MP. I just want to serve the people. I just want to give the people what they deserve. Like in my constituency nikiona people are not being given what they deserve. They are not being represented well in the parliament. So ukiuliza MP wa Mateus constituency, ukiuliza mtu yeyote, no one knows him. Hata mimi simjui. Hata maybe wale watu
kuna ma MP fulani pia hata wamjui, because in parliament kuna members of parliament kama 400. So maybe within those 400 kuna wale watu hata wamjui. Na kazi anafanya kazi gani? Kazi gani? Anyway, we'll meet on ground and that unajua when people gives you mandate to lead them and develop their constituency in 2027 he will need to tell the people what he has done and kama amefanya kazi tutajua, but nataka nitandike kazi 2027 to 2032 alafu people can see the difference. Safi safi mheshimiwa. Yes. Lakini I need a favor. Favor gani? Umesema uko na 112, si nipatie 12. Ubaki na 100, hautakupa. So when you see many people who has network like mine, ni watu ambao wamewakia. So you want free money. You want free money. I want to work for you. You want to work for me? I can be your driver. I can see you are driving yourself. You know, generally, driver salary is starts at maybe 25,000, 30,000. So when you're starting to be my driver, you start with the salary of 25 or 30,000. No. In the end, I can grow. I want the 12 million, then I'll work for you for free. Then you'll be deducting. You cannot be looking for work with demands. Aya. Sawa mheshimiwa, nimesikia. Yeah. Nitakuja unipatie kazi. Haya. Fika salama. Salimia bibi na watoto. Haya.